Ah, karibu sana Insignia Service Center. Asante, nimetumwa hapa na chale yangu juu ndio uleta gari, but today we tuko na issues, so amenipea pin kakuja hapa. Oh, ume drive tu na pin, yes. What is the problem? I don't know, nini. Yeah. Alafu, unaona the insurance imeanguka. Oh, yes. The sijui lights ziko na shida gani. Yeah. And then even my radio is playing some sad songs, just some toxic environment. Na sasa hiyo nini ulianza saa gapi? Ulisikia ukikuja nini? Kwa banda? Jana. Jana ndio ilianza kunini. Haijafanywa service for long. Only service. Usijali. Tuko na mashine ambayo itatoa hiyo nini. Asante. Yeah, we get all the problems. Hata huyo boyfriend ukakuja naye. Tukimwangalia. We take care of you. Aki, thanks. So karibu sana. Thanks. Kitu tutafanya? Utaenda ukae pale kwa service. So nikuachie funguo. Waiting area. Tuachie hapo ndio waangalie wafanye diagnosis. Sawa. Yes. Kabi. Shika. Yes, sasa wewe utafanya diagnosis. Tutafuta hiyo nini ambayo inasumbua. Nini? Yes. Sisi nakuachia hii. Thank you. Aya, acha tuende nikuoneshe mahali utaketi. Yeah. Welcome to Insignia Service Center, where we do engine diagnostic, body and paintwork, wheel alignment and balancing. We use genuine spare parts for general repairs. Have a seat. Kuna kahawa. Ungekuja hata na matunda na blender yako. We can give you sockets. They are everywhere. Oh. Yeah. Okay. So have a seat. You can read. Hapa ndio tumekoa hivi vitabu. Hizi magazine ndio ziko na vitu za hiyo nini ulikuwa unatafuta. All types of cars. Yeah, you can enjoy yourself. We are located at Karen. Karen Road off Ngong Road, Kabugi area. Ah, there, your car is ready. Oh, aki, hadi mmeosha. I'm telling you, tuwezi kuacha urudi tu vile ulikuja. Aki you. Hata uchafu inaweza kuwa ndio nini. Thank you. Yes. Onsaidie funguo. Iko hapo ndani. So, yes. Okay. Utasikia tu kama nini bado ina nini. Thank you. Yeah. Imacha ku nini? Tulizipata hizo nini zote na tumeshughulikia. Asante. Yes. Sasa unaweza washa. Aki, thanks. Yes. Yes. Oh. Ah, so umesikia sasa nini imeisha? The lights. Lights ziko za. The white. Oh, yes. Oh, what is this? Muziki merudi ile ulikuwa unataka? Aki. Sinakwambia? Oh, hadi umeosha. Aki, wewe. You are a lifesaver. Oh, thank you. Thank you. Welcome to Insignia Service Center.